wamekwenda dukani ili lakini usije mkashtuka. Ili lakini usije mkashtuka. Ili lakini usije mkashtuka. Kwa mfano wamekwenda dukani. Ukanunua bidhaa, mkate, maziwa, ukanunua chochote chile. Ukampa mwenye duka umekwenda asubuhi umerauka. Hasa watoto wa shule wanaporauka asubuhi, watu wa nyumbani ndio kaleta mkate na maziwa kwa jirani pale. Sasa akifika yeye ndio wa kwanza kuingia pale dukani, amfungulia mwenye duka na shilingi 1000. Sasa hisabu ya jana mwenye duka ashachukua mara nyingi. Leo hakuna pesa, hakuna sarfu. Akipokea 1000 sema, "Ah, sasa wewe asubuhi hii utaleta 1000, change ngutolee wapi?" Achukua 1000, amwambia sasa shika mkate na maziwa, sasa chenchi nitakupitie baadaye. Wewe utoka shule saa ngapi? Basi pitia alafu uje uchukue chenchi yako. Riba. Isema riba madha? Riba sarf. Na nasaha kwetu sisi tulabu alilm, tusiwe tutatoa masala ambayo ni ajabu ajabu ili watu washangae. Lakini usije mkashtuka. Lakini usije mkashtuka. Sababu haya ileta balbala na maneno mengi katika mshtama. Kwa hivyo talib ilm ajiepushe na mambo kama haya. Lakini kwa sababu ya kwamba wakati ulikuwa ni mfupi na hatukukusudia kuzungumza masala yale kwa uhakika kirefu, yalikuwa ni fawaid, zilikuwa janibia au aradhia ambazo zilikuwa zinapita kwa njia, tukaziokota njiani tukazieleza, wala asik hazikuwa ni fawaid ambazo tumezikusudia katika kuzisherehesha. Lakini kutokana na kwamba masala yale ambayo tumeyataja kidogo pengine baadhi ya watu kama walitatizika au wengine hawakuyafahamu kwa uzuri, kukawa kuna maombi ya kwamba masala haya pengine tuyarudie au tuyaeleze hata kama kwa mukhtasar kidogo kwa ajili ya kubainisha na kufahamika katika fahamu za watu kiusawa. Muamala fi madha taqa, muamala huu baadhi ahli alilm wameutizama kwamba ni muamala wa sarf. Ni muamala wa sarf. Kaif muamala wa sarf? Muamala wa sarf kwa sababu pale anapompa mwenye kununua, anapompa mwenye duka shilingi 1000, ile shilingi 1000 imestahili iwad ya ambayo ni sarf ya 1000 katika mkabala wake. Sasa kanunua bidhaa mathalan na shilingi 200 au 300, bidhaa yote itakayokuwa. Kwa hivyo kukapatikaniwa baada ya sarf, kukapatikaniwa ndani yake muamala wa bai'. Kwa maana ya kwamba kumeingia muamala au akdi mbili. Akdi ya kwanza ni akdu albai', akdu albai' wa huwa shira'u bidha'a binaqdi au bai'u naqdi bi sil'a. Kununua au bai'u sil'a binaqdi, kununua sil'a kwa naqdi. Yani katika muamala huu wa kwanza au akdi ya kwanza kumepatikaniwa kubadilishana kwa pesa, kubadilishana kwa bidhaa, mkate na maziwa ukabadilishana kwa ile bidhaa. Katika ile 1000 wewe umetumia shilingi 200 au shilingi 300, hadha almablagh fi muqabili madha? Fi muqabili sil'a. Kwa hivyo hadha aqdu sil'atin binaqdi, hii ni aqdi ya sil'a kwa naqdi. Katika ile 1000 yako imebaki shilingi 700. Hii 700 iliyobaki kwa wanazuoni عند بعض العلماء هذه معاملة صرف. كنا معاملة من معاملة بيلي. كنا عقد بيلي في هذا المجلس. العقد الأول عقد ماذا؟ عقد البيع، بيع سلعة. والعقد الثاني عقد صرف. عقد الصرف إمينجية كتك إلى باكي إلى تشينج. إلى تشينج اللي عقد الصرف اللي باكي. تسا تشينج اللي باكي ما حكمه؟
Sasa kwa mtazamo kwamba hadhihi muamalatu asarf wa hadha aqdu asarf, kwa mtazamo huu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafanya kazi ya kwamba in kana au la ba'sa in kana yadan bi yadin wa in kana nasaan, ikiwa ni kwa kuchelewesha fala ya juz. Sheikh Muhammad al-Mukhtar ash-Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi wa huwa min a'dha hay'at kibar al-ulama fi mamlaka al-arabia saudiya, hii ndio fatwa yake na ikhtiyar yake katika masala haya kwa mwongozo huu wa Mtume alayhi salatu wasalam, kwa hizi adilla ambazo tumezitaja. Huu ni kwa mtazamo wa wale wanazuoni ambao wanaona muamala huu ni muamala wa sarf. Uko upande mwingine wa wanazuoni ambao wameona muamala huu, ule muamala wa change iliyobakia hauingii katika muamala wa sarf, bali unaingia katika muamala wa dai, unaingia katika muamala wa wadai. Ndio maana katika baadhi ya fatawa za ulama kama sijakosea kadhalik Ibn Uthaymeen katika fatwa yake nyingine yakulu rahimahullahu ta'ala kwamba huyu mfanye biashara anaweza kuingia katika muamala wa aqdu al-wadi'a, aqdi ya wadi'a na yule mwenye duka, ya kwamba ile change iliyobakia basi naiweka kwamba ni wadi'a katika mikono yako. Wadi'a ni amana, wadi'a ni katika uqud al-amanat, na uqud al-amanat wal-wada'i' min bab uqud al-irfaq. Kwa hivyo ina hukumu zake kando, ina hukumu yake kando. Kwa hivyo ile pesa katika mkono wa yule mwenye duka ni amana, akiiweka vizuri akaichunga, ikaje ikapotea au ikaibiwa duka lake likavamiwa, huruhusiwi kumdai. Lianna alwadi'a amana biyadi almudai la, wadi'a ni amana katika mkono wa yule uliyemwekea. Kwa hivyo huu ni mlango mwingine, huu ni mlango mwingine wa babu alwadai, na uko mtazamo huo wanazuoni kama vile walivyozungumza baadhi ya ulama katika lajna daima rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo kama mnavyoona ikhwani, ni masala ilmiah ambayo ndani yake kunaweza kupatikaniwa mitizamo tofauti kutokana na vile inavyoangaliwa ile chenchi inaangaliwa kwa mtazamo gani. Na haya ni masala kielimu kwa yule ambaye anaona kwamba mtazamo huu ndio unaomkinaisha kwa hizi hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam ambazo tumezitaja na kwa ufahamu, falahu an ya'khudha bihadha ar-ra'y. Na mwingine naye anayeona kwamba vile walivyofahamu wanazuoni wengine kwamba masala haya ni masala ya kwamba ni masala ya wadi'a na masala ya amana ile iliyobaki, na hizi hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam katika babu sarfi hazifanyi kazi hapa, basi usawa ni kuwa kile unachomwachia yule muuzaji ikiwa hana chenji yu'tabaru amana, hii yahesabika kuwa ni amana, wala haraj fi dhalika, na hii haina matatizo yote wala sio makosa. Na iwe utakuja kuchukua baada ya muda mfupi au muda mrefu, haina matatizo yote. Na haya masala umeyataja wanaovioni si wa leo, hata wa huko nyuma katika vitabu vya fuqaha utayapata haya masala yametajwa. Na kadhalika lajnatu daima waliulizwa swali linalofanana na sura hii وكجيب ليس في إبقاء المشتري بعض نقوده عند البائع شيء من الربا. همونا كتك كبكيش يولي أنينونوا باذي يبس أزاكي ويولي موزاجي همونا تشوت كتك ربا، لأن هذا من باب البيع وأتمان البائع على بقية الثمن. Sababu hii ingia katika mlango wa biashara na kumuamini yule muuzaji kilichobakia katika thamani, bimaana umeweka ni amana kwake, utakuja kuichukua. Walaysa min babi sarf, hii wasema haiingii katika mlango wa riba as-sarf, kwa sababu riba as-sarf ambayo asli yake ni bay'un naqd bin naqd, ni mtu kuuza
au kununua pesa kwa pesa. Kwa mfano, akanunua dola kwa shilingi, au akampa mtu shilingi ili ampe dola. Katika hali kama hii, atakayechelewesha katika hao wawili itakuwa ni makosa. Kwa haifai kwa mtu kwa mfano kumwambia mwenzake chukua hizi dola 100 kisha kesho utaniletea shilingi za Kenya. Hapo itaingia kwenye riba, ni makosa. Kwa sababu ni sharti at-taqabud kabla at-tafarruq. Kwa lazima wapeane pale pale. Yadan biyadin. Na ikiwa ni umla moja, ni pesa moja, kwa mfano aenda kuchenji shilingi 1000 ili apewe chenji ndogo ndogo 100 au 200 200, hapa masharti huwa ni mawili. Atasawi, lazima ile chenji iwe sawa na ile pesa kubwa aliyotoa, bi maana ukimpa 1000 akupe 100 ziwe 1000. Na pia kuna sharti la taqabud kabla tafarruq, kuwa kila mmoja ampe mwenzake kabla ya kuondoka. Nafikiri hapa ndio palipo mchanganya pia, na mmoja nimeletewa clip imemchanganya kuwa ile swala la chenji, kutoa pesa ili upewe pesa, na swala la kununua vitu. Sababu anayenunua vitu tayari ashapewa, takabudhi shatokea pale kama ni hivyo. Sababu ametoa pesa akapokea maziwa na mkate, hiyo tayari takabudhi ishafanyika. Sasa kile kilichozidi sasa ni amana, amemwachia yule mwenye duka. Kwa hivyo haingii, ndio lajna daima wakasema kuwa walaysa min babi sarf, kuwa haingii hapa. Na wakati huo ilikuwa a'dha wa lajna daima ni Sheikh Ibn Baz, Sheikh Abdul Aziz al-Sheikh, Sheikh Abdullah al-Ghudayyan, Sheikh Salih al-Fawzan, Sheikh Bakr Abu Zayd. Na hilo taliona katika fatawa lajna daima mujallad wa 13 safha 180. Na hii ndio fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. يقول: ما الحكم فيما إذا أتى المشتري واشترى سلعة ب20 ريال وقد أعطى البائع أكثر من هذا المبلغ، فيقول البائع حينئذ للمشتري: ما بقي لك تعال وخذه غدا مني. وهذا يحصل لنا معشر الطلبة كثيرا، نشتري وجبة الغداء مثلا بريالين فنعطي البائع 5 ريالات فيقول: إذا انتهيت فتعال خذ الباقي. أرجو توضيح هذه المسألة، فقد سمعت بأنها ربا، فهل هذا صحيح؟ وما هي العلة؟ وكيف الخلاص حينئذ من هذه الصورة؟ هذه الصورة ليس فيها ربا. الربا لو قلت اصرف لي فئة 50 فقال ليس عندي إلا 25، خذ 25 والباقي تأتيني بعد غد، تأتيني بعد ذلك، هذا الذي يكون ربا. أما إذا اشتريت حاجة في بدراهم، مثلا اشتريت حاجة ب20 وليس معك إلا ورقة فئة 50، ثم أعطيت هذا الرجل وقلت: هذه الورقة عندك لك منها 20، وغدا آتي إليك ونعقد عقدا جديدا على ما بقي من الدراهم، فهذا لا بأس به. المحذور هو أن تتعامل بمصارفة بدون قبض. وكذلك ndio fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika mawqi' yake, ukiingia ayote utayapata. Wajib raja nishtari haja mahal wa ma ma'na 100 riyal wa ishtara bi haja bi mablagh 50 riyal wa baqiya lahu 50 wa lam yakun mawjud hadha baqi ma'a sahib al mahal. وقال اثني لوقت آخر ينظر له ولا يخلي عندها مومية أمانة حتى يحضر لها 50، ولا يعطيه إياه ويرد عليه 50، الأمر واسع. أما يعطيه إياه ويرد عليه 50، ولا يمهله وينظر حتى يأتي له بال50، ولا يخليها عندها أمانة حتى يأتي له بال50 كرهانة. كيف هينجي كتكم لانغو ريبا
kuwa mtu amekwenda kununua vitu dukani kisha zikabakia baadhi ya chenji yule mwenye duka hana akakwambia njoo kesho au njoo baada ya wiki au njoo mwezi au baada ya jisari moja au mawili haingii katika riba bali ile ni amana umemwachia baadaye utakuja kuchukua amana yako kwa hivyo haingii katika mlango wa riba kabisa.